Nataka tuingie kwenye maombi, tuwatandike, tuwavunje, tuwasambaratishe, alafu turudishe vyote vilivyoibiwa. Kuna miaka imepotea, lazima irudi. Amemeza mali, atatapika tena kutoka tumboni mwake nini? Bwana atayatoa. Kwa taarifa yako, wewe ndio Bwana, wewe ndio Bwana. Kwa ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Tunaenda kwa uwezo huo huo kama alivyoenda Gideoni. Gideoni alienda akawatandika Wamidiani, akarudisha vyote, akaokoa Wanaisraeli. Na sisi sasa nataka tuingie kwenye ulimwengu roho, tuwatandike. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Kuna mfalme ameiba nyota yako, lazima atandikwe. Leo ni siku yake ya kutembelewa na moto. Kuna wakuu wa anga, kuna wenye mamlaka, kuna majeshi ya pepo wabaya. Amefunika sura yako, amekufunika usiolewe, amefunika biashara, lazima leo atembelewe na moto. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi. Nataka tutume neno leo, tuwafyeke, tuwavunje, tuwapasue vipande vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tujitakase kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale niyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Najitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa nafsi yangu, natakasa roho yangu, natakasa mwili wangu, nyumba yangu naitakasa, mtoto wangu namtakasa, mke wangu na familia yake naitakasa. Kama umeolewa, natakasa mume wako kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa polepole. Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale niliyafanya mimi kwa kujua na pasipo kujua. Anza kujitakasa ukiomba msamaha. Jitakase ukiomba msamaha. Jitakase. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, na watakasa watu hawa tena kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakaswa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Naomba msamaha kwa yote waliofanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa tukisema tuna dhambi tutakuwa tunajidanganya, lakini tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa kweli hata kutusamea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu. Naomba msamaha kwa ajili yao. Anza kuomba msamaha. Ukianza kuomba msamaha, ukimaliza sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Anza kuvaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofaulu. Navaa mamlaka. Kila madhabahu iliyotumika ya kuiba nyota yangu, kila madhabahu iliyotumika ya kunifunga, kila madhabahu iliyotumika ya kuiba akili yangu, kila madhabahu iliyotumika ya kufunga baraka zangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja. Anza kuvunja kila madhabahu, anza kupasua vipande vipande. Sema navaa mamlaka na vunja kila madhabahu iliyotengeneza kwa ajili yangu, na pasua kila madhabahu inayoleta laana kwangu, na vunjilia mbali, na haribu na teketeza kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja, ukiharibu anza kupasua katika jina la Yesu Kristo. Fika kila madhabahu. Sema naachilia moto kwenye ulimwengu roho, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu ili kunifunga, kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu ili kuiba nyota yangu, kila madhabahu iliyotengenezwa ili kuiba baraka yangu, na shambulia katika jina la Yesu Kristo, na zivunja, na ziharibu, na zipasua kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kila madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Zikusanye kwenye ulimwengu roho. Sema kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu na zikusanya, na zivunjilia mbali, na zifyeka, na achilia moto. Imeandikwa mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Na vaa mamlaka na vunja kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua, na haribu, na fyeka in the name of Jesus. Anza kuachilia moto sasa. Vunja vipande kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu waliotengeneza kunifunga, kila madhabahu waliotengeneza kuiba nyota yangu, kila madhabahu aliyetengeneza kufunga nafsi yangu, kila madhabahu aliyetengeneza kufunga ndoa yangu, kila madhabahu aliyetengeneza kufunga akili yangu, kila madhabahu aliyetengeneza kufunga roho yangu, na zishambulia kwenye ulimwengu roho, na bomoa, na zibomoa, na zivunja, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja kila madhabahu, anza kufyeka kila madhabahu, anza kupasua kwa moto. Neno la Mungu ni moto lao. Na achilia moto katika kila madhabahu, na iteketeza madhabahu ya familia, na ivunja madhabahu ya upande wa kina baba, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja
vipande vipande, anza kuharibu kwa mamlaka ya tamaa na kondoo, anza kuzishambulia kwa moto, anza kuzifyeka in the name of Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa tunayaweza yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitofaulu. Baba, navaa mamlaka. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi, na kusanya kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na kusanya kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na zishambulia kwenye ulimwengu roho, na zivunja vipande vipande, na zipasua madhabahu za wafalme, na zivunja madhabahu za ukoo, na ziharibu katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Maana imeandikwa mabaya tupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Kila madhabahu inayoleta mabaya kwetu, kila madhabahu inayoleta magonjwa juu ya watu hawa, na zishambulia kwenye ulimwengu roho, na zivunja vipande vipande, na zipasua. Anza kuzipasua sasa. Sema kila madhabahu waliotengeneza kunitesa mimi, kila madhabahu aliyetengeneza kuswap destiny yangu, kila madhabahu aliyetengeneza kufunga roho yangu, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na ziponda, na zifyeka, na achilia moto katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto, anza kuachilia radi. Imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Imeandikwa neno la Mungu ni nyundo inaivunja miamba vipande vipande. Sema nazivunja vipande vipande madhabahu za wafalme, madhabahu za wakuu wa anga, madhabahu za wachawi wa familia, nazivunja vipande vipande kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Madhabahu za wakuu wao nazishambulia sasa, nazifyeka kwa tamaa na kondoo. Anza kuachilia moto kwenye ulimwengu roho. Unayaweza mambo yote katika yule tutie nguvu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Sema katika jina la Yesu Kristo, madhabahu ya kunipeleka kwenye mauti nazivunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za vifungo nazipasua, nazifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu za kunifunga nazishambulia sasa, naziharibu, nazifyekelea mbali katika jina la Yesu Kristo. Anza kupiga kila madhabahu. Sema navunja kila madhabahu iliyotengenezwa katika jina la Yesu Kristo. Na pasua kila madhabahu iliyotengenezwa kunifunga mimi, na vunja kila madhabahu iliyotengeneza kuleta vikwazo juu ya maisha yangu, na ziharibu, na ziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja sasa. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Sema na bomoa hata kwenye misingi, na vunja hata kwenye misingi kila madhabahu iliyotengenezwa na waganga, kila madhabahu iliyotengenezwa na mama, kila madhabahu iliyotengenezwa na babu, kila madhabahu iliyotengenezwa na watu ukoo, nazishambulia sasa, nazivunja kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Kila madhabahu ya kuzuia biashara vunja. Anza kuachilia moto, achilia radi katika jina la Yesu Kristo. Fyeka kila madhabahu, vunja vipande vipande kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa bomoeni hata kwenye misingi. Baba nashambulia sasa kila madhabahu, na vunja hata kwenye misingi, nashambulia kwa moto. Maana imeandikwa tunaweza mambo yote katika yule atutie nguvu. Imeandikwa umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Baba navaa mamlaka sasa. Imeandikwa kwa kusudi hili mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi, nami nimedhihirishwa tena. Nazipasua kila madhabahu za ibilisi, nazivunja kila madhabahu za wachawi, napasua kila madhabahu za wafalme wa anga, navunja kila madhabahu za wakuu, naziharibu, naziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Nazishambulia kwa moto, vunja vipande vipande, nazishambulia kwa radi, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyomzunguka na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kuzuia biashara yake, madhabahu inayoleta vifungo, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunjilia mbali, na ziharibu, na ziteketeza kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme. Kila madhabahu za wafalme na zikamata, na zivunja kwa damu na kondoo. Kila madhabahu za wenye mamlaka na zikamata, na zivunja kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Kila madhabahu za wakuu wa giza hili na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja, na ziharibu, na ziteketeza kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Na vunja, na haribu, na pasua vipande vipande. Sema pasuka ewe madhabahu unayenizuia mimi, pasuka ewe madhabahu unayefunga ndoa yangu, pasuka ewe madhabahu unaiba nyota yangu na kufyeka. Anza kuivunja, anza kuipasua, anza kufyeka, anza kuiharibu katika jina la Yesu Kristo.
kwa damu na kondoo, vunja vipande vipande. Sema katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, neno la Mungu linaweza hata kuvunja mereze banoni. Neno la Mungu linavunja miamba vipande vipande. Na achilia moto katika kila madhabahu, na pasua vipande vipande madhabahu za magonjwa, madhabahu za ndoa za kishetani, na zikamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja. Pasuka ewe madhabahu uliotengeneza kunifunga mimi, ewe madhabahu uliotengeneza niwe mgonjwa, ewe madhabahu na kushambulia sasa, na kuvunja, na kushambulia sasa, na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Ewe madhabahu unaoleta magonjwa, ewe ngome madhabahu, na kushambulia sasa, na kuvunja, na kuharibu, na kuteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja kila madhabahu. Sema na vunja madhabahu ya kufungishwa ndoa za kishetani, na achilia moto juu ya madhabahu, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyotengenezwa na wachawi, na ipasua, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuwakamate sasa waiba nyota, nataka tuwakamate wafalme, nataka tuwakamate wakuu, nataka tukamate mapepo, tuifunge, tuitandike, tuifyeke, tuwapasue katika jina la Yesu Kristo. Mtaabishaji leo atataabishwa katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, ni haki yako kuwalipa mateso kwa wale wanakutesa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, na vaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Imeandikwa, wafalme wao nitawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo, na washambulia sasa wafalme wa anga, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kunifungisha ndoa, nami namshambulia sasa, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyeiba nyota yangu, na mshambulia sasa, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliye swap destiny yangu, na mshambulia sasa, na mfunga. Wafalme wao pia na wakamata, na wafunga. Wachawi wote wanaoleta mateso kwangu, na wakamata, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Kumbuka imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao nitawafunga kwa minyororo. Imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Na washambulia sasa wakuu wa madhabahu, na washambulia, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mshtaki aliyepeleka jina langu kuzimu, nami namshambulia, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kumshambulia ukimfunga, mfunge katika jina la Yesu Kristo, mfunge katika jina la Yesu Kristo. Ewe mganga wa kienyeji uliyeiba nyota, katika jina la Yesu Kristo na kufunga. Ewe mfalme uliyeiba nyota, na kukamata, na kufunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga kwenye ulimwengu roho. Sema na wakusanya wote, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyejikweza juu yangu, nami na kukusanya, na kufunga katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, ikiwa Mungu yu pamoja nasi, ni nani aliye juu yetu? Yoyote aliye juu yangu kunitesa mimi, na mkamata, na mfunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwafunga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Baba, na washambulia sasa wakuu wa madhabahu, na washambulia sasa waganga wa familia, wachawi wa familia, mizimu ya familia, na ishambulia sasa, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo mchafu aliyetuma kwangu, na mkamata, na mfunga. Kila roho aliyetuma juu ya watu hawa, roho ya umaskini, na ikamata, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Roho ya stagnation, na ikamata, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Roho ya kufungishwa ndoa za kishetani, na ikamata, na ifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Roho ya kifo iliyotumwa, na ikamata, na ifunga. Wachawi wote Baba walio hai na wale waliokufa, nami nawashambulia kwa moto, na wafunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ukiwafunga vile, wafunge tu polepole katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kusema, imeandikwa, leo ndio ile siku aliyoifanya Mungu, ambaye adui ameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama anavyotaka mimi. Imeandikwa, ni haki yangu kuwalipa mateso kwa wale wanitesao, na washambulia sasa, na wafyeka. Anza kuwafyeka katika jina la Yesu Kristo. Ewe mtaabishaji wa ndoa yangu, na kushambulia, na kufyeka. Anza kuwafyeka. Ewe mtaabishaji wa biashara yangu, na kushambulia kwa damu na kondoo, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa, vaeni silaha za Bwana za vita, ili mpate kupigana siku ya uovu. Na vaa kigao na ngao, na mshambulia sasa aliyekuja kunifunga, nami namshambulia, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kujenga madhabahu juu yangu, na mshambulia sasa, na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kuiba nyota yangu, na mshambulia sasa, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kumfyeka sasa
sasa, anza kumvunja, anza kumponda ponda kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondopondo kutoka mbinguni, Bwana atachilia radi. Unasema tu kwa mamlaka ya tamaa na kondoo, anayeshindana na mimi, anayeshindana na ndoa yangu, anayeshindana na nyota yangu, na mponda ponda kutoka mbinguni, na achilia radi impate ghafla kwa mamlaka ya tamaa na kondoo, na mvunjilia mbali, na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, teta na wanaoteta nami, imeandikwa, pigana na wanaopigana nami, napigana nao sasa. Anayepigana na ndoa yangu, napigana naye, na mfyeka kwa damu na kondoo, na mponda ponda vipande vipande. Anza kuwaponda aliyekuja kunifungisha ndoa ya kishetani, ponda aliyekuja kuiba nyota, ponda aliyekuja kufunga biashara, mponde katika jina la Yesu Kristo. Ponda, haribu, vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Lile jeshi la malaika wa giza wafyeke kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mfalme wao mshambulie kwa moto. Sema, ewe mfalme wa kuzimu uliyefunga nyota yangu, ewe malkia wa kuzimu uliyefunga biashara yangu, nami nakushambulia sasa. Ewe mkuu wa anga, ewe mkuu wa ukoo uliyefunga ndoa yangu, nami nakushambulia sasa, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na kuponda na kuvunja vunja vipande vipande. Anza kuwavunja, anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka imeandikwa, wewe ni chombo kipya kikali chenye meno mengi, utavunja milima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Sema kwa mamlaka ya tamaa na kondoo, na wavunja vunja vipande vipande aliyekuja kuzuia mtoto wangu, nami namshambulia. Aliyekuja kuiba nyota, nami namshambulia. Aliyekuja kunitesa, nami namshambulia. Yule mkuu wa ukoo, nami namshambulia. Yule kiti wa kuzimu ukoo, nami namshambulia, na mbomoa, na mfyekelea mbali, na mvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya tamaa na kondoo. Yule mwizi aliyekuja kuiba nyota, nami namshambulia. Aliyeroga kwa kupiga mafundo, nami namshambulia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwashambulia sasa, anza kuwafyeka. Unawashambulia, sema nawashambulia, nawafyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, na waponda katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuiba nyota, nami nakushambulia sasa, na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Wavunje vipande vipande, wapasue kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, tunavaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Imeandikwa, aliyefanya chuki na hasira juu yetu ataaibika na kutahayarika, anayeshindana na sisi atakuwa sio kitu tena. Imeandikwa, watenda mabaya walipokaribia kunila nyama, watesi wangu walianguka wakajikwaa, nami naamuru kwa damu na kondoo, yule mtesi aliyekuja kunitesa na mvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtesi aliyekuja kutesa watu hawa, na mponda kwa mamlaka ya damu na kondoo. Yule mtesi aliyekuja kuiba nyota, na mshambulie sasa kwenye ulimwengu roho, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kuangamiza biashara yake, aliyetega pepo ili ilete kifo, na mkamata kwenye ulimwengu roho, na mvunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo mchafu aliyetumwa, kila jini mahaba, kila jini makata, kila jini narinari aliyetumwa, kila jini wa moto aliyetumwa, na mshambulia sasa. Kila roho ya stagnation iliyotumwa, na ishambulia sasa. Kila roho iliyotoka kwenye mashimo iliyotumwa, na ishambulia sasa, na ifyeka, na ivunja vunja vipande vipande, na iamuru ishuke pande za mwisho za shimo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe adui aliyekuja kuzuia biashara, ewe adui aliyekuja kuzuia ndoa, ewe adui aliyekuja kuleta mateso kwangu, na kukamata kwenye ulimwengu roho, na kufyeka. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja vunja, anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo. Sema na kushambulia. Ewe adui uliyekuja kuiba nyota yangu, na kushambulia. Ewe adui uliyekuja kunitaabisha, nami na kushambulia sasa, maana imeandikwa, mtaabishaji naye atataabishwa. Na kushambulia sasa, na kufyeka. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja vunja, anza kuwapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, utawavunja na fimbo ya shaba. Sema na wavunja na fimbo ya shaba, na wapasua kama chungu cha mfinyanzi, na waharibu na wateketeza katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwaponda katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja kuiba biashara yangu, uliyekuja kunifunga nisiolewe, uliyekuja kufunga ndoa yangu, uliyekuja kufunga maisha yangu, uliyeleta magonjwa kwangu, nami nakushambulia sasa. Ewe pepo mchafu, na kushambulia sasa. Ewe malkia wa mbingu, na kushambulia katika jina la Yesu Kristo, na kufyeka na kuvunja, na achilia moto sasa, na achilia radi, maana imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana atachilia radi, nami namponda ponda anayeshindana na maisha yangu, na kuponda ponda anayeshindana na kazi yangu, na kuvunja vunja anayeshindana na biashara yangu, na kupasua katika jina la Yesu Kristo, na kufyekelea mbali. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwavunja vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Unaanza kuambia
Imeandikwa, Daudi akasema, umenijia kwa panga, umenijia kwa fumo, umenijia kwa mkuki, nami nakujia kwa jina la Bwana. Na unasema umenijia kwa magonjwa, na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia katika jina kwa mateso, nami nakujia kwa jina la Bwana, na kufyeka na kuvunja na kupasua na kupiga katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwapiga katika jina la Yesu Kristo. Sema, kila roho iliyotumwa kunitesa na ipiga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila pepo aliyetumwa kunitesa na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Kila mchawi aliyekuja kunifunga na vunja vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwavunja, anza kuteta nao. Chukua kigao na ngao, toa mshale, wavunjilie mbali. Toa kigao na ngao, wapasue kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema, na watia kwenye njia iliyojaa utelezi na giza, ewe adui wangu, na kutia kwenye njia iliyojaa utelezi na giza. Natuma malaika wa Mungu wakupasue, natuma malaika wa Mungu wakuvunje vipande vipande aliyekaa kuzuia maombi yetu na kuvamia sasa kwenye ulimwengu roho na kuvunja na kupasua na kufyeka. Anza kuwafyeka. Unawaambia tu, umenijia kwa magonjwa, nami nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kwa kansa, nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia kunifunga, nakujia kwa jina la Bwana. Umenijia na ndoa za kishetani, nami nakujia kwa jina la Bwana, na kutandika na kuvunja na kupiga katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa kunifunga na ipasua. Kila mkuu aliyetumwa kunifunga na mpasua. Kila malkia wa mbingu aliyetumwa kunifunga na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Kila spiritual husband aliyetumwa na mpasua. Kila spiritual wife aliyetumwa na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja, haribu, teketeza vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwavunja, anza kuharibu, anza kuwapasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja sasa, vaa mamlaka, vunja katika jina la Yesu Kristo. Sema, naachilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja na haribu, na achilia radi na wapasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyekuja kunifunga nisiolewe, aliyekuja kufunga magonjwa, kunifungwa kwa magonjwa, nami namshambulia sasa, na mpasua. Anza kuwafyeka vipande vipande katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje mikataba yao, mikataba ya mateso, mikataba ya kuibiwa nyota, mikataba yao nataka tuivunje vipande vipande. Matambiko yaliyofanywa tuyapasue, na laana yao tuivunje vipande vipande. Unaombaje sasa? Sema, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, na yaweza yote katika yule anitia nguvu. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa. Imeandikwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Na mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba ya magonjwa iliyotengenezwa kwa ajili yangu na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na geuza kila mikataba ya mauti, na geuza kila mikataba ya magonjwa, na vunja vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba sasa, anza kupasua mikataba ya magonjwa, mikataba inayoleta laana kwangu, na ikamata na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Mikataba ya kufungishwa ndoa ya kishetani na ikamata kwa ulimwengu roho, na kila laana ya familia na ikamata, na kila laana ya nchi haitonipata mimi, na ivunja na iharibu na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuvunja mikataba yao, anza kupasua mikataba yao, anza kuharibu kila mikataba. Sema, katika jina la Yesu Kristo, na haribu kila mikataba ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Na vunja kila mikataba kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na vunja, na haribu, na pasua vipande vipande. Vunja kila mikataba sasa, pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja mikataba ya magonjwa, vunjika vipande vipande. Mikataba ya kuibiwa nyota, pasuka. Mikataba ya kutolewa, vunjika. Mikataba ya kifo cha haraka, vunja. Mikataba za magonjwa, vunja. Mikataba za kuzimu, pasua vipande vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, na vunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watu hawa, na pasua kila mikataba inayoleta laana, maana imeandikwa, hakuna wezaye kumlaani ambaye Mungu amembariki. Na vunja kila mikataba, na pasua mikataba ya kufungishwa ndoa ya kishetani, na pasua mikataba iliyotengenezwa ya kuzuia maisha yake, ya kuzuia baraka yake, ya kuleta kizuizi katika maisha yake, na vunja vipande vipande, maana imeandikwa, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye, analeta makwazo juu Baba ya watu hawa. Na mkamata, na mfyeka, na mvunjilia mbali, na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga njia zake za mafanikio, nami namkamata. Wale wanyang'anyi wa njiani, nami nawashambulia sasa, na wavunja kwa damu na kondoo, na wapasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kumeza biashara, nami namshambulia sasa, auaye kwa upanga na yatakufa kwa upanga, na wafyeka. Anza kuwafyeka,
anza kuwavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa kila wae kwa upanga na yatakufa kwa upanga. Na washambulia sasa aliyeleta magonjwa kwangu, na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyeleta magonjwa kwangu na mponda vipande pande, aliyeleta kufukara kwangu na mvunja. Aliyetuma roho ya stagnation kwangu na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Anza kuwafyeka, anza kuwavunja, anza kuwapasua, anza kuwashambulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Daudi akasema, nilifuatilia jeshi nitawapata, nitarudisha vyote. Anza kulifuatilia jeshi, lile jeshi la malaika wa giza waliokuja kunitesa mimi, na washambulia na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Lile jeshi la wachawi iliyokuja kunivamia mimi, nalishambulia sasa, nalifyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achilia moto, achilia radi, waponde katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Kila pepo aliyetuma kunifunga na mkamata na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho aliyetuma kunifunga na mkamata na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mwizi aliyetuma kuiba nyota yangu na mshambulia sasa, na mvunja vipande pande katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunitesa mimi, nami namshambulia sasa, na mpasua na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwavamia katika ulimwengu roho, sema katika jina la Yesu Kristo, na wakamata katika jina la Yesu Kristo. Wale wachawi waliozunguka biashara yangu na washambulia sasa, na wafyeka katika jina la Yesu Kristo. Napiga kila roho iliyo nyuma ya shida yangu, napiga kila roho ya kunichelewesha, napiga kila roho ya kunifungisha ndoa ya kishetani, na pasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupigana nao, anza kuwatandika. Ashinda naye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni. Bwana atachilia radi, na achilia radi sasa. Anayeshinda na biashara yangu na achilia radi, na mfyeka na mvunja na mpasua, na mikataba yao naipasua katika jina la Yesu Kristo, na maagano yao naivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja laana yao, pasua vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, utaangusha 10,000 upande wa kulia, utaangusha 1000 upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, naangusha laana 1000 upande wa kulia, haitonipata mimi katika jina la Yesu Kristo. Na fyeka wachawi 1000 upande wa kulia, hawatanipata mimi. Na wapasua na vunja mikataba 1000 iliyopangwa katika jina la Yesu Kristo, haitonipata mimi. Na vunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka motini ziko naye. Anza kuvunja, anza kuharibu. Nataka tuharibu na kafara yao. Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kafara iliyotolewa ya familia ya kunitesa mimi, kila kafara iliyotolewa kwenye madhabahu ya kuniumiza mimi, kila kafara ya magonjwa iliyotolewa kwangu, na ishambulia sasa, na ipasua, na ifyeka, na teketeza kafara za damu ya wanyama, na teketeza kafara za wachawi, na vunja, na haribu, na teketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja kafara zao, anza kuponda kafara zao, anza kushambulia kafara zao. Sema nazishambulia kwenye ulimwengu roho. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, kila kafara iliyotolewa niteseke mimi, kila kafara iliyotolewa nife mimi, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja vipande, na ipasua. Kafara za magonjwa vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kafara nife kifo cha haraka, pasuka katika jina la Yesu Kristo. Anza kuachilia moto sasa, anza kuachilia radi. Sema naachilia moto katika kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, na isambaratisha, na ivunja, na iponda, na iharibu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Vunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Zima moto wa madhabahu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na va mamlaka, maana imeandikwa kila litaye jina la Bwana ataokolewa. Na mimi nalita jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na vunja kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu hawa, na pasua, na zima kila moto madhabahu Baba uliotengenezwa katika kila madhabahu. Na vunja, na nyamazisha ile damu inaonena magonjwa leo na sasa hivi. Na achilia moto kwenye ulimwengu roho, na vunja na haribu katika jina la Yesu Kristo. Kafara iliyotolewa ya ufukara, na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kafara iliyotolewa ya magonjwa, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kafara iliyotolewa ili kuimarisha madhabahu, na ikamata, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Na iteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje ndoa za kishetani, nataka tuzipasue pete zao za kishetani, nataka tuzivunje watoto waliozaliwa katika ile ndoa, nataka tuharibu mapepo katika jina la Yesu Kristo, zivunjike vipande. Unaombaje sasa? Sema nava mamlaka sasa kwa damu na kondoo.
ndoa ya kishetani walionifungisha mimi, waliofunga nafsi yangu, waliofunga roho yangu, wakafunga na mwili wangu, na shambulia kila ndoa, na vunja ndoa ya kishetani, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Ndoa za giza na ziharibu leo na sasa hivi, na vunja pete zao za uchumba, na pasua mikataba yao, na haribu katika jina la Yesu Kristo. Watoto wa kishetani waliozaliwa kwenye ile ndoa, na iharibu, na wafika na wavunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwateketeza sasa katika jina la Yesu Kristo, na vunja ndoa za kishetani kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe spiritual husband, na kukamata na kuvunja vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Pete zao za uchumba na zikamata, na zipasua, na zifika, na ziharibu, na zivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuvunja sasa, anza kupasua sasa, anza kuharibu ndoa za giza, anza kupasua ndoa za kishetani, anza kuzivunjilia mbali kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema navunja ndoa za kishetani leo na sasa hivi, na pasua ndoa za kuletewa magonjwa, na haribu pete zao za uchumba, na vunja hati miliki zao, na ziveka, na ziharibu, na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kunifungisha ndoa akaniletea magonjwa, na mshambulie sasa. Aliyekuja kunifungisha ndoa akaswap destiny yangu, nami namshambulia sasa. Aliyekuja kunifungisha ndoa akaiba nyota yangu, nami namshambulia sasa. Namfyeka, na vunja mikataba yao, na pasua katika jina la Yesu Kristo kila kifungo, na haribu kila kifungo ulionifunga kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kifungo cha roho na ivunja, anza kuharibu vifungo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kupasua vifungo vya maskini, kata kamba za laana. Sema katika jina la Yesu Kristo, na kata kila kamba ya laana kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na vunja kila kifungo iliyofunga nisipate utajiri, na pasua kila kifungo cha ndoa, na pasua kila kifungo cha nafsi, na vunja kila kifungo cha maskini. Anza kuvunja, sema na kata kamba za laana, na kata kamba za laana, na kata kamba za kufunga nafsi, na vunja kila kamba ya kufunga roho. Anza kuvunja kila kifungo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, na vunja kila kifungo, na kata kamba ya laana, na kata kamba za magonjwa ziharibike leo, na ziteketeza kwa mamlaka ya damu na kondoo leo na sasa hivi. Na vunjilia mbali kamba za laana, na ziteketeza kamba za magonjwa, na vunja katika jina la Yesu Kristo. Kamba za mateso na pasua katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, kila mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu, na kila nira italegezwa kwa mafuta. Na vunja kila nira ya kishetani, na pasua kila kamba ya kishetani iliyofunga nafsi, na vunja kila kamba iliyofunga roho, na pasua kila kamba iliyofunga mafanikio, na vunja na haribu, na teketeza vipande kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuharibu kila kifungo cha umaskini, na ipasua kila kifungo cha kuibia nyota, na pasua kila kamba ya laana, na ivunja. Anza kuvunja kamba ya laana ikatike sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kamba ya magonjwa ikatike sasa katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, amenizunguka ukingo pande zote, akanifunga kwa minyororo. Sema navunja kila minyororo ya kufunga nafsi, na pasua kila minyororo ya kufunga ndoa, na pasua kila minyororo ya kufunga baraka zangu, na pasua katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa, ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako, kutoka mbinguni utawasikia na utawaponya na nchi yao. Imeandikwa, Jehova, utaponya jeraha yake na utarudisha afya yake. Na mimi navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, kila kamba iliyoletwa ya kuzimu, kila kamba ya kufunga mafanikio, na ishambulia sasa, na ivunja, na ipasua katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Kila mlango uliofunga baraka, na ikamata, na ipasua, na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Na kata kamba ya laana, na kata kamba ya magonjwa, na kata kamba ya ufukara, na kata kamba katika jina la Yesu Kristo. Aliyefunga nafsi zao, pasuka vipande. Aliyefunga roho, vunjika kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuwapasua sasa. Aliyefunga biashara yangu, na kufyeka na kamba zako za kufunga biashara. Aliyefunga nyota yangu, na kupasua na kamba zako za kufunga nyota. Aliyefunga maisha yangu, na kushambulia sasa katika jina la Yesu Kristo, na kufyeka na kamba zako za laana, na kuvunja na kamba zako za ufukara. Anza kufyeka kila kamba ukimpasua aliyeleka kamba
kwa mamlaka ya damu na kondoo, in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, ole wanawake wanaoshona hirizi na kuvaa viremba vya kina kwenye vichwa vyao, wakiua watu wasiostahili kufa. Je, wataua watu wa Mungu wahifadhi roho zao? Nami nawashambulia sasa anayeroga kwa kupiga mafundo, nami namshambulia. Anayeroga kwa vitabu, nami namshambulia katika jina la Yesu Kristo. Namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Aliyekuja kufunga watu hao, nami namkamata, namvunja vipande pande, maana achimbaye shimo na ataingia ndani. Na washambulia sasa wakuu wa anga, analeta kamba za magonjwa, na mkamata, na mpasua, na kata kila kamba, na vunja kila kamba ya mangamizi, na haribu katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tujenge madhabahu sasa, nataka tujenge madhabahu, tuanze kuitisha vitu zetu, tuzianze kuziendea kwenye ulimwengu roho. Kumbuka Biblia inasema Mungu amekutangulia, amesawazisha milima, amevunja malango ya shaba, amevunja mapigo ya chuma, amekupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Nataka tujenge madhabahu sasa kwa damu ya kondoo. Nataka tujenge madhabahu. Gideon alivunja madhabahu ya Baali aliyo baba yake, akajenga madhabahu ya Mungu. Unasema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, mimi ndiyo mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu mapya katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu juu ya familia yangu, najenga madhabahu juu ya mke wangu, najenga madhabahu juu ya mtoto wangu. Anza kujenga madhabahu. Sema katika jina la Yesu Kristo, najenga madhabahu kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa, mimi ndio dhabihu ulio hai. Najenga, imeandikwa, mimi ndio mwamba ambalo hekalu la Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitonifikia mimi. Najenga madhabahu ya ushindi tena, najenga madhabahu ya kuinuliwa tena, najenga madhabahu ya ufalme tena. Anza kujenga sasa, anza kujenga nyumba madhabahu ya Bwana iliyobomolewa. Anza kujenga sasa. Sema najenga madhabahu sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Imeandikwa, Elijah akajenga madhabahu ya Bwana iliyobomolewa. Nami najenga madhabahu mapya juu ya ndoa yangu, najenga madhabahu mapya juu ya biashara yangu, najenga madhabahu, maana imeandikwa, nyumba isipojengwa na Mungu basi wajenzi wanakesha bure. Nami najenga sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Kama vile Gideon alivyojenga madhabahu ya Bwana, nami najenga madhabahu juu ya watu hawa, najenga kwenye ulimwengu roho, maana imeandikwa, sisi ni dhabihu iliyo hai. Baba, tunajenga. Imeandikwa, kwa mkono Zerubabeli ataweka misingi, na katika mkono wake atajenga ukuta. Nami naamuru katika jina la Yesu Kristo, sisi ndio Zerubabeli wa leo. Tunajenga misingi ya kuinuliwa tena, tunajenga misingi ya damu na kondoo, tunajenga madhabahu ya ufalme tena juu ya watu hawa, madhabahu juu ya nafsi yake, madhabahu juu ya roho yake, madhabahu juu ya biashara yake. Tunayajenga kwenye ulimwengu roho kwa mamlaka ya damu na kondoo. In Jesus name. Ukijenga madhabahu sasa, nataka tutembee katika kila shimo la uharibifu. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, natembelea katika kila shimo la uharibifu. Narudisha nyota yangu sasa, narudisha afya yangu katika jina la Yesu Kristo. Ewe mfalme uliyezuia nyota yangu na kupasua, achia. Unaanza kumpasua, unaambia achia nyota yangu. Unaanza kumpasua, unamwambia achia mali yangu katika jina la Yesu Kristo. Na kushambulia sasa, narudisha kila miaka iliyoliwa na nzige, na irudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwake. Bwana atayatoa. Sema katika jina la Yesu Kristo, natoa mali iliyomezwa na shetani, natoa nyota iliyomezwa kwenye mashimo ya uharibifu, natoa nyota iliyopelekwa kuzimu. Na mshambulia yule mkuu aliyepeleka jina langu kwenye madhabahu. Fyeka, achia maisha yangu. Yule mfalme aliyetumia nyota yangu na kukamata na kupasua, narudisha nyota yangu. Anza kumwambia sasa, achia nyota yangu, achia ndoa yangu, achia biashara yangu, achia uzazi wangu, achia kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na kushambulia sasa na kufyeka. Anza kumfyeka ukimwambia achia biashara yangu. Anza kumfyeka ukimwambia achia. Umemeza mali, utayatapika tena. Na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, uliyemeza ndoa, tapika katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza nyota yangu na kuvunja vipande, narudisha nyota yangu. Anza kutuma neno sasa, anza kutuma neno. Sema nalituma neno lilete nyota yangu, achia nyota yangu. Natuma neno lilete kazi yangu, achia kazi yangu. Natuma neno lilete mtoto wangu, achia mtoto wangu
kwa mamlaka ya damu na kondoo, uliyemeza nyota yangu na kupasua na kufyeka katika jina la Yesu Kristo, uliyekaa kwenye malango ya kuzimu na kushambulia sasa na kuvunja, narudisha mali iliyopelekwa kuzimu, narudisha nyota iliyopelekwa kwenye bahari, narudisha afya iliyopelekwa kwenye mashimo, narudisha afya. Anza kurudisha mali sasa, anza kurudisha. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini ziko naye. Sema navaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo, uliyeiba nyota yangu na kushambulia na kufyeka, achia nyota yangu. Uliyeiba biashara yangu na kushambulia sasa na kufyeka, achia sasa kwa damu na kondoo. Anza kuwashambulia kama Daudi alivyowashambulia. Sema na washambulia kwa moto lao, na washambulia kwa radi. Achia nyota yangu, achia biashara yangu, achia na kazi yangu, achia na furaha yangu, achia na amani yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Maana imeandikwa Mungu ataniponya na jeraha yangu, imeandikwa Mungu atarudisha afya yangu. Maana niliitwa mtu aliyeachwa katika jina la Yesu Kristo. Uliyeiba afya yangu na kushambulia sasa na kufyeka, achia afya yangu. Uliyeiba biashara yangu na kushambulia sasa na kupasua na kufyeka, achia na nyota yangu, achia na mwili wangu, achia na uhai wangu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuambia waachie, washambulia katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako sasa kwa damu na kondoo. Imeandikwa mwizi anaposhikwa analeta mara 7. Imeandikwa ndipo Mungu akageuza umateka wa Ayubu, na mimi naamuru kwa damu na kondoo ule umateka wa mateso na ugeuza katika jina la Yesu Kristo. Alileta umateka na kushambulia na kuvunja vipande vipande, alileta laana na kushambulia na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Achia nafsi zetu, achia roho zetu, achia na kazi zetu na kuvunja na kuharibu. Anza kuwapasua katika jina la Yesu Kristo. Sema na kushambulia kwa moto na kuvunja vipande vipande na kushambulia aliyekuja kuiba nyota yangu, na kushambulia aliyekuja kunifunga, na kushambulia na kupasua. Achia na ndoa yangu, achia na kazi zangu, achia na biashara zangu. Ulileta makwazo juu ya ndoa yangu na kukamata na kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia biashara yangu, achia mafanikio yangu, achia sasa. Anza kuambia umemeza mali, utayatapika tena kutoka tumboni mwako, Bwana atatoa. Sema katika jina la Yesu Kristo. Uliyemeza nyota yangu na kushambulia sasa kutoka kwenye matumbo yako, na itoa kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka jina langu ili kufunga mafanikio yangu na kushambulia sasa, narudisha jina yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka jina la mtoto wangu na kushambulia kwa moto lao na kuvunja, narudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha vyote. Sema narudisha vyote vilivyoibiwa na adui kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha vyote vilivyouzwa na wachawi, na virudisha vyote kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyefunga ndoa yangu, pasuka vipande vipande. Aliyefunga kazi yangu na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota yangu, narudisha nafsi yangu, narudisha na akili yangu, narudisha na mikono yangu, narudisha na baraka yangu. Anza kurudisha. Sema katika jina la Yesu Kristo. Kila mali iliyoibiwa nairudisha sasa. Kila nyota iliyoibiwa nairudisha kwa moto lao, nairudisha kwa nguvu kwa damu na kondoo. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha mali. Imeandikwa umepewa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Sema naamuru kwa damu na kondoo, aliyepeleka nyota yangu mahali pasiri na mshambulia na pasua, narudisha nyota yangu. Aliyepeleka jina langu kwenye madhabahu ili niharibikiwe mimi, na mkamata kwenye mingoro na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Aliyepeleka biashara yangu kwenye madhabahu ya giza na mshambulia sasa, na mpasua na mfyeka, narudisha na biashara yangu. Aliyepeleka ndoa yangu na mkamata sasa, na mpasua, narudisha biashara yangu. Anza kurudisha. Nyota yangu njoo, biashara yangu njoo. Anza kusema tu, nyota yangu njoo, biashara yangu njoo, afya yangu njoo. Anza kurudisha kwa damu na kondoo. Narudisha afya yangu katika jina la Yesu Kristo. Narudisha nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha uzazi wangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha mikono yangu ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Aliyenipeleka mimi na mkamata na mpasua katika jina la Yesu Kristo. Achia sasa. Anza kumwambia achia biashara yangu, achia kazi yangu, maana imeandikwa Roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao tena, na walio kwenye magereza kupata kuachilia kwao. Nami naamuru kwa damu na kondoo, aliyepeleka nyota kwenye magereza, achia sasa. Aliyepeleka afya kwenye magereza, achia sasa. Aliyepeleka ndoa kwenye magereza na kupasua, achia ndoa yangu. Aliyepeleka jina langu kwenye magereza na kufyeka
kufyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ewe kuhani wa kichai uliyefunga nafsi yangu na kukamata na kupasua, ewe pasta wa giza uliyefunga watu wa Mungu na kukamata na kutahayarisha, achia katika jina la Yesu Kristo. Unaanza kuambia waachie kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa utarudisha miaka iliyo na nzige, utarudisha miaka iliyo na parare ama na tunutu. Na mimi nafanya mamlaka sasa kwa damu na kondoo, narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha vyote vilivyopelekwa kwenye mashimo, narudisha vyote vilivyouzwa kwenye ulimwengu wa roho, na virudisha katika jina la Yesu Kristo. Aliyeuza na mkamata na mpasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia nafsi za watu hawa, achia ndoa zao, achia nyota zao. Natangaza kwa ulimwengu roho, umeanguka Babeli mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, na kushambulia sasa uliyejifanya Babeli mkuu wa makahaba, na kufyeka na kupasua katika jina la Yesu Kristo. Uliyetangulia ili kufunga njia za watu hao, nami nakushambulia sasa na kupasua. Achia njia zao za mafanikio na kupasua, achia na nafsi zao na kupasua, achia na kazi zao na kuvunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Achia sasa aliyekuja kufunga biashara na kushambulia na kupasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Umetujia kwa magonjwa, umetujia kwa ufukara, tunakujia kwa jina la Bwana. Pale akapo shetani kwenye biashara za watu hawa, pale akapo shetani kwenye ndoa zao, na mimi nimelishambulia sasa hiyo kiti cha enzi cha kufunga biashara, na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Achia na biashara zao hicho kiti cha enzi cha kumeza nyota, na ikamata kwenye ulimwengu roho, na ivunja kwa damu na kondoo. Imeandikwa pembe za Moabu zitavunjwa na mkono wake kuume utakatwa. Na mimi nashambulia sasa ile mikono ya kuiba nyota, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kile kinywa cha kusema watu wa Mungu kwenye madhabahu ya giza, na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo, na ipasua sasa, na ifyeka. Achia sasa, narudisha vyote kwa damu na kondoo. Katika shimo za uharibifu, narudisha nyota za watu hawa. Katika shimo za magonjwa, narudisha nyota za watu hawa. Katika shimo za mateso, narudisha nyota za watu hawa kwa mamlaka ya damu na kondoo. In the name of Jesus Baba, naachilia moto, maana imeandikwa umetutoa katika mashimo ya uharibifu, umetutoa katika udongo wa utelezi. Na mimi naamuru kwa damu na kondoo, ile udongo wa utelezi ipasuke vipande, yale mashimo ya magonjwa yapasuke katika jina la Yesu Kristo. Ewe shimo la ufukara, vunjika vipande. Achia sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa mali itakapokanyaga na wewe miguu yetu tutapamiliki. Anayezuia tusimiliki ndoa, anayezuia tusimiliki biashara, na mshambulia kwenye ulimwengu roho, na mpasua na mfyeka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Mungu ukageuza umateka, na mimi nageuza umateka wa watu hawa, umateka wa magonjwa na ugeuza katika jina la Yesu Kristo. Laana ya ufukara na igeuza inakuwa afya katika jina la Yesu Kristo. Aliyeleta laana ya magonjwa, pasuka vipande. Pepo aliyetuma kwenye madhabahu, mlinzi wa madhabahu, na kufyeka katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha vyote. Unasema kwa mamlaka ya damu na kondoo, narudisha vyote vilivyomezwa, narudisha miaka yangu katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya stagnation, na kuvunja, narudisha ndoa yangu. Ewe roho ya magonjwa, na kupasua, narudisha afya yangu. Ewe roho ya kuzuia biashara yangu, na kupasua, narudisha na biashara yangu kama kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha vyote. Mali iliyo na nzige, na irudisha sasa. Mali iliyopotea, na irudisha sasa. Ile miaka ya mateso, na irudisha sasa katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha miaka yangu iliyo na nzige, narudisha miaka yangu iliyopotea, narudisha miaka yangu, maana Mungu kwangu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini ziko naye. Sema narudisha, natoka kwenye mauti, narudisha afya yangu, natoka kwenye mauti, narudisha ndoa yangu, natoka kwenye mauti, narudisha nafsi yangu, natoka kwenye mauti, narudisha baraka zangu leo na sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Anza kurudisha mali, anza kurudisha nyota, anza kurudisha kazi tena, anza kurudisha ndoa, anza kurudisha maisha, anza kurudisha afya, anza kurudisha biashara kama mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha vyote, maana imeandikwa na yaweza yote katika yule anitiaye nguvu. Rudisha vyote kwa mamlaka ya damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Imeandikwa nalimwita Bwana katika dhiki yangu, Bwana akaniokoa na shida yangu, nami navaa mamlaka kwa damu na kondoo. Imeandikwa hii ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba sawa sawa na mapenzi yako, basi Mungu utasikia katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa yule ajaye atachelewa wala atakawia. Tunavaa mamlaka sasa kwa damu na kondoo. Tunarudisha mali iliyoliwa na nzige, tunarudisha miaka iliyopo
waliopotea katika siku za mateso yetu tunarudisha sasa kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa watu wako wataenda utumwani muda wa miaka 400 na watarudi na mali mingi. Baba, tunarudi na mali katika jina la Yesu Kristo. Alitupeleka kwenye matumbo ya magonjwa, tunarudi na mali katika utumwa. Alitupeleka kwenye vifungo vya magonjwa, tunarudi na mali ya afya, tunarudi na mali ya fedha, tunarudi kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa utatubariki tuingiapo, utatubariki tutokapo. Yoyote anayezuia baraka yetu kwa kuiba nyota, tunamshambulia sasa, tunampasua, tunamfyeka, tunamharibu, tunamteketeza katika jina la Yesu Kristo. Tunawashambulia sasa kwenye anga, tunawashambulia kwenye bahari, tunawashambulia chini ya bahari, maana imeandikwa kumbukeni na rehema za Bwana Yesu alipowekwa msalabani, akavunja laana za torati ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Yule anayezuia tusipate baraka za Ibrahimu tunamshambulia, tunampasua katika jina la Yesu Kristo. Aliyepeleka majina yetu, aliyeiba nyota, aliyeiba ndoa, aliyeiba kazi, tunamshambulia sasa, tunampasua, tunamfyeka, tunamteketeza, tunamharibu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa mwizi akishikwa analeta mara 7. Na binamuru kuanzia leo, aliyeiba nyota leta mara 7, aliyeiba nyota pasuka katika jina la Yesu Kristo, aliyefunga mtaji leta mara 7, aliyefunga utajiri leta mara 7 kwa mamlaka ya damu na kondoo. Ile pepo liletwa kutuaibisha na mkamata na mfyeka kwa mamlaka ya damu na kondoo, maana imeandikwa umeweka jiwe la pembeni juu ya Sayuni, atakayeliamini hatapata aibu. Na binamuru kwa damu na kondoo, hakuna aibu juu ya watu hawa, hakuna aibu juu ya afya zao, hakuna aibu. Tunarudisha vyote kwa mamlaka ya damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, maana imeandikwa Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso, katika jina la Yesu Kristo. Na vaa mamlaka tena kwa damu na kondoo. Anza kuvaa mamlaka tena, sema narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha vyote kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kurudisha sasa, anza kurudisha. Ukirudisha nataka tuweke ulinzi, sema katika jina la Yesu Kristo, naweka ulinzi juu ya nyota yangu kwa mamlaka ya damu na kondoo. Naweka ulinzi juu ya biashara yangu, naweka ulinzi juu ya mtoto wangu. Anza kuweka ulinzi kwenye ulimwengu roho, sema naweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Mungu asipolinda nyumba basi walinzi wanakesha bure. Na mimi naweka ulinzi juu ya ndoa yangu, naweka ulinzi juu ya nyota yangu, naweka ulinzi juu ya maisha yangu kwa damu na kondoo. Anza kuweka ulinzi sasa, sema naweka ulinzi wa damu na kondoo, naweka ulinzi wa moto katika jina la Yesu Kristo kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele. Imeandikwa Mungu ukamzunguka Ayubu kwa ukingo pande zote, ukabariki kazi ya mikono yake na chochote alichokifanya. Nami naamuru kwa damu na kondoo, ule ukingo wa moto uliomzunguka Ayubu uzunguke watu hawa, ule ukingo wa ulinzi uliomzunguka Ayubu uzunguke watu hawa, maana imeandikwa kama vile ulivyozungusha milima juu ya Yerusalemu ndivyo Mungu anavyotazama watu wako leo na hata milele. Nami naamuru kwa damu na kondoo, nazungusha ngome ya damu na kondoo, nazungusha ulinzi juu ya watu hawa, na kila roho ya kisasi na ikamata. Anza kupiga kila roho ya kisasi, sema nakamata kila roho ya kisasi, na ipasua na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho Baba ya maangamizi inayopangwa kutuma, na ikamata na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa ya kisasi ili impate mtoto wangu, na ikamata na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kisasi iliyotumwa impate mke wangu na familia yake, na ikamata kwa ile mingoro na ivunja kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuweka ulinzi ukipiga roho ya kisasi katika jina la Yesu Kristo. Na weka ulinzi juu ya nyota yangu, na piga kila roho ya kisasi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na weka ulinzi juu ya biashara yangu, na piga kila roho ya kisasi kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na weka ulinzi juu ya nafsi yangu, na piga kila roho ya kisasi kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kama lake damu na kondoo, nataka tuamuru baraka zetu zidhirike kwenye ulimwengu wa roho, maana baraka zinaweza kuja kama vile Danieli, majibu ya maombi yake yalizuiwa na mkuu wa anga ya Uajemi. Na sisi tunaomba sasa baraka zetu zidhirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, maana imeandikwa atukuzwe Mungu Baba yetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, naamuru baraka zangu kwenye ulimwengu wa roho zidhirike katika jina la Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Naamuru baraka zangu zianze kuonekana tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Anza kuamuru nyota yangu ianze kufanya kazi tena kwenye ulimwengu wa damu na nyama katika jina la Yesu Kristo kwa mamlaka ya damu na kondoo. Na yule anayezuia na mkamata na mfyeka
unaamuru idhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unampiga na Yosia, unaamuru idhihirike kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unamharibu anayeharibu nyota yako, unamharibu anayezuia kwenye ulimwengu wa roho. Unasema katika jina la Yesu Kristo, naamuru nyota yangu ianze kutenda kazi tena, na lazimisha baraka yangu ianze kutenda kazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama leo na sasa hivi. Lile giza lililowekwa kwenye ulimwengu wa roho na livunja vipande vipande, ule ukingo uliowekwa kunizuia na upasua katika jina la Yesu Kristo, na lazimisha baraka zangu zianze kudhihirika tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nyota yangu ianze kutenda kazi tena, nafsi yangu ianze kutenda kazi tena. Anza kulazimisha kwenye ulimwengu wa roho, sema naamuru katika jina la Yesu Kristo, baraka yangu ianze kudhihirika tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Nyota yangu ianze kuonekana tena, ianze kutenda kazi tena. Kibali yangu ianze kuonekana tena, ianze kufanya kazi tena kwa mamlaka ya damu na kondoo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Mtakatifu, Baba uishe milele kwa damu na kondoo. Tunavaa mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru baraka zetu zianze kutenda kazi tena kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru baraka zetu zianze kuonekana tena. Anayezuia kwenye ulimwengu wa roho na mpasua vipande katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna madhabahu inayopangwa kujengwa na iharibu, maana imeandikwa silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya elimu Mungu, na mimi naamuru kwa damu na kondoo, kama kuna wazo lolote la kujenga madhabahu yoyote, kama kuna wazo yoyote ya kuzuia watu hawa, na ikamata hiyo mawazo na ipasua na ifyeka katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote atakayepeleka jina ya watu hawa kwenye ulimwengu roho, na mimi namshambulia. Yoyote atakayepeleka jina ya watu hawa kwenye madhabahu ya giza, namshambulia, nampasua, namfyeka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu iliyosalia na ipasua katika jina la Yesu Kristo. Mikataba iliyosalia na ivunja vipande. Kafara iliyosalia na ipasua kwa mamlaka ya damu na kondoo. Narudisha vyote vilivyoibiwa, narudisha nyota, narudisha biashara, narudisha mtaji kwa mamlaka ya damu na kondoo katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba haya kupitia mwana wako Yesu Kristo. In Jesus name we pray and believe. Amen.